Mimi naendelea vizuri, kila kitu iko sawa. Naendelea na pidama na matibabu. Wale watu walikuwa nasema nimekufa, sijafa, niko sawa. Ya kwamba ile kitu naweza sema hiyo ni kuharibia mtu jina juu. Kifo ni kutangaza mtu amekufa na hajakufa. Ni kitu ingine mbaya sana. Ni mbaya sana. Ambapo ningependa kuambia wajaribu control their tongue when they are saying something, they need to find out what, the meaning of that thing first of all before they said it. Yeah. Sasa tunaona umepata hizi gloves na nini kila kitu, uko tayari kurudi tena uwanjani? Yo, okay. Upande yangu nilikuwa nataka ni defend my IBF International Female Boxing Association. Niko nataka ni defend locally before ni retire. Hiyo ndio ni nini. Sasa naomba wadhamini, if they can chip in, I'll be glad and appreciate like Mheshimiwa has done so. So mazoezi unaanza lini rasmi? Mazoezi already nimeanza. It will be a local fight. Neither any opponent can chip around. So Conjestina the same, ni kesi tulichukua na tumepata partner wetu hapa Mheshimiwa anatusaidia sana, na as you have seen vile ameimprove. Tunaendelea kufanya pia thorough follow up. Amepata sasa equipment zake za kutrain. Umesikia bado anataka kujirejesha kwa kiwanja. Na pia tutamwencourage pia train wanadada wengine wakuwe kama yeye. Tutamletea vifaa zingine zaidi. Pia tutamwekea gym. I feel sawa. Because huyu ametufanya kama taifa la Kenya mambo mingi makubwa makubwa sana. So lazima tumchunge vizuri. Na wale wenzetu huko nje wanasema ati alituacha. Conjestina bado yuko hai, mmemuona. Na anaendelea na maisha. Kwa hivyo changamoto zile ndogo ndogo alikuwa nazo, tunashukuru hii rehabilitation center wame deal na hiyo situation, imekuwa sawa. Sasa kwa phase 2 tutaendelea kumonitor akiwa karibu. Siasa imeisha, sasa ni kazi. Kwa hivyo lazima tuendelee kufanyia wananchi kazi, sana sana wale ambao hawajiwezi. Mgonjwa wetu Conjestina anaendelea vizuri sana, na tumeweza kuanza first step ya treatment ambayo sasa amekuwa stable enough. Sasa tumeingia kwa second step, ambao sasa second step tunaruhusu ikiwa kuna jambo ambalo angependa kufanya, kama labda kuna vitu vya sports ambao anapenda, ama mambo ya kujifunza makazi ama nini, step 2 tunaruhusu. Kwa hivyo kwa sasa ameingia step 2 ambao sasa tumemruhusu kuanza mazoezi, lakini kwa taratibu pole pole mpaka wakati sasa tutaingia step 3. Sasa tunaweza kumwachilia akaweza sasa kufanya yale ya juu zaidi. Kwa hivyo saizi bado yuko katika treatment.